Hi, welcome to BINTI SPORTS, where we feature the stories of women in sports in Kenya and across Africa. My name is Lovin Boya. Today we are at Riruta Stadium in Dagorretti, where we'll be featuring Mainstream Sports Academy. They'll be telling us what they do, why they do what they do, and of course under the hashtag Women in Sports. Come with me. Majina zangu ni Christopher Karanja, lakini najulikana sana kama Coach Kadiri. Mimi ndio head coach wa Mainstream Sports Academy Girls Team. Mainstream Sports Academy ilianzaga 2009. Tulikamigi pamoja na former players wa hapa Dagorretti, wale ambao tumecheza nao Premier League, former and current players. Tuliona to come up tupatie sema zile nini skills na ile knowledge tumepata ama ile experience tuko nayo tupatiane. Patene kwa watoi. So tuliita watoi, tukapata turnout kama ya watoi 30 hivi. So tuliomba omba balls, tukatafuta bibs, vitu kadhaa, alafu tukaanzia hapo. Vile tulianza kupatiana award huku, ilisemekana ni vizuri at least tukatrain both boys and girls. So tuliita madem kadhaa ambao sahi wengine wao wamemaliza form 4. Na huyo mmoja ni Joyce Amisi. Huyo ndio ndio kama assistant coach sahi. Recruitment process yetu nafanyaga tofauti juu au watu ya wenyewe uendaga wanaambiana. Ndio sisi tukienda kwa mashule juu si volunteer kwa mashule. So niki volunteer hapa inakuwa ni rahisi mimi ku spot talent. Pia wazazi wenyewe wamnonelea kitu tunafanya, at least pia au kujaga hapa wanashughulika na sisi. Mimi naitwa Nancy Wafula, captain wa Mainstream Sports Academy under 17. Nilianza kucheza ball nikiwa class 6. Dagorretti Muslim. Na bado nilikuwa nacheza huku kwa academy. Tuko na support sana kwanza kwa timu ya madem na unakuta kuna watu jitolea hata kutupatia sanitary towels. Kuna watu jitolea hata kutupeleka tuseme kama tunaenda game. Unakuta mtu hata amejitolea tuseme ni dem fulani ya kompta na ni mtu amekuwa kionelea kitu tunafanya. So unakuta ametusaidia, ametuambia mimi nitawalipia hata kama ni transport anatupeleka game. Hatujaienda hata Africa Cup of Nations ya madem. So tulienda mara ya kwanza. So Wakenya wange expect ati tuende tushinde. Lazima tuchukue hizo results positive na tuanze kubuild up kutoka hapo. Sasa tukuwa na structures, tukuwa na ligi za madem. Kama huko Dagorretti kuna ligi inaitwa Girls Sports Outreach ambayo inaendeleaga mwaka mzima. So mimi naweza omba aje kila mahali ku replicate hiyo kitu kama hiyo. Kama sasa kuna ligi za watoi za boys za under 13 na under 15 na kuna nyingine under 11 inaendelea hapa ligi ndogo ambayo ni ya Nairobi West region. Mimi naomba kila nini tuseme county i-replicate hiyo kitu. Tukiweza kuwa na ligi za watu hii ambazo zinaendelea kila mahali, ziweza both boys and girls. Na zaidi ya hiyo pia kuwa na programs tofauti kama za life skills. Unaona isikuwe tu ni ball pekee, life skills unaona. Hizo mambo za peer pressure vitu kama hizo zina affect sana mademu. Na pia tupate pia mademu wengi wanajitolea kukoach mademu wenzao. Si lazima mtu akuwe na utombo. Unajua talent ni talent. Hata ule demu wa Brazil, Mata, ana hiyo mambo ya utombo. Si ndio? Akiitwa nini kama ni gala ama hizo dina tunamuona gameva kama mamode. Ah, inategemea na wewe. Bado unaweza kuwa kama demu na bado unacheza tu ball. Message yangu ni watu wengi pia wakamu, wale wana support waendelee na pia wale wanaona ile kitu mademu wanafanya juu. Unajua hata kwetu kwa manyumba zetu kila mahali lazima tukue na mademu, lazima kuwe na gender equality. Media sasa ikuje ikuwa ihakikishe inaenda gata hizo game. Ukiangalia news za Kenya za ball za sports, hakuna siku utaiona pengine wameficha ball ya mademu ama ligi ya mademu inaendelea mahali. So mimi naomba tu kila mtu maze tushikane wote. Tusaidiane na president wetu Nick Mwendwa na na believe tutaenda mbali na pia Vice President wetu, Doris Petra. Mi kitu na drive ni kuwa, mi nimecheza ball na nimeona, nimecheza level zote za ball Kenya. So na believe, talent sahi ina pay big, unaona? Ball sahi ina pay big. Na pia nafurahi sana kama ule Nabwire. Nabwire ni dema naendaga professional, sahi nimeona kwa technical bench ya Rambe. Nataka tu embrace hiyo kitu yote. Kuna hata demu yote anaweza enda professional. Mimi nataka pia mtu kama Bobo Yugi ajaribu kwa kitafuti hata au madem scholarship. Tu embrace ni au madem ndio wafanye ile kitu inafanya.
You have seen them, you have heard them. Only the sky can be the limit. Get more of these stories on bintisports.co.ke, on our Facebook at BINTI Sports, our Twitter at BINTI Sports. I've been your host, Lovin Boya. Till next time.